Askofu mkuu wetu wa kanisa, ndugu washiriki, nikitambua madhehebu mbalimbali, ninawasalimu katika jina la Bwana. Kwa wageni, nitumie fursa hii kuwakaribisha Arusha. Arusha yetu ni njema na atakaye aje, na ndio mkoa ambao tuna hali ya hewa nzuri kuliko Karagwe. Kwa hiyo kama kuna hali ya hewa nzuri inapatikana wapi? Arusha. Karagwe kule tunaua, tuna msimu wa kuanzima tu, lakini hapa ndio makao makuu ya hali ya hewa nzuri. Karibuni Arusha, mji ambao tunamshukuru Mungu sana kwa kutupa kila aina ya baraka. Tumepata baraka ya watu wazuri, wachapakazi. Tumepata baraka ya hali ya hewa nzuri. Tumepata baraka ya utajiri wa maliasili, tukiwa na madini, tukiwa na wanyama, tukiwa na utulivu wake, kwa umoja wake na kwa mshikamano wake chini ya uongozi wako Baba Askofu. Kazi ya kuongoza watu sio rahisi, na watu wengi huwa wanaamini ukiwa huko kwenye dhehebu basi wewe ni mtakatifu. Hapana, kanisa ni kwa ajili ya kututengeneza, na ndio maana watu wote wanakaribishwa. Na hata leo katika matembezi Baba Askofu amesema wengine hawakujiandikisha, lakini baada ya kuona nguvu ya Mungu, upendo mlionao, wakaamua kujiunga. Tafsiri yake ni kwamba atakuja kanisani mtu aliyekuwa na tabia zake za aina tofauti, lakini kazi ya kanisa ni kumtengeneza ili awe sehemu ya mwili wa Kristo. Kwa kifupi, is known for perfect people. Church kazi yake ni kuperfect watu. Kwa hiyo tuendelee kuwapokea watu, tuendelee kuwakaribisha ili tuwafanye waendelee kuwa wakamilifu, na ukamilifu huo ndio ambao Kristo alitupa kufanya. Leo hii mwingine anahoji, kwa nini kanisa lina miradi? Kwa nini kanisa linafanya shule? Kwa nini kanisa lina vituo vya afya? Kazi yake yote hiyo ni kujenga mwili wa Kristo. Maana yake watauona upendo kupitia shule, watapata elimu, wataona upendo kupitia vituo vyetu vya afya, wataona upendo kupitia redio zetu, na mwisho wa siku watamfahamu Kristo tunayemwabudu na kumtumikia. Jambo la tatu, leo tumetimiza miaka 62. Safari ndefu, safari yenye milima na mabonde. Baba Askofu angeanza historia, yawezekana kuna kipindi walikosa hata sehemu ya kuabudia. Yawezekana kuna kipindi walihangaika kuwapata watu kwenye mikutano ya Injili. Yawezekana kuna kipindi walionekana wanachokifanya hakina maana. Lakini kutazama leo ukubwa na uimara wa kanisa letu ni udhihirisho wa kazi ya Kristo aliyekuja duniani na kuanza na kupigwa mawe, lakini hatimaye akaondoka na sisi sote kufurahi kuwa wanafunzi wake. Wanaendelea kuwapongeza sana kanisa kwa namna ambavyo mmeendelea kuienzi kazi ya Kristo tangu mwaka ambao tulianza ikujumulisha na wale wamishonari waliokuja, lakini leo tumepata matunda makubwa. Mambo mawili ya kumalizia. Leo tambulisha, nikafurahishwa pia kuona kaka yangu Lazaro Nyalandu waliposema watu wa Singida akashangilia kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo nikaona kuna watu wametoka Singida mpaka wako hapa Arusha, na wataishi kwa amani na wataondoka kwa amani. Kuna watu wametoka Bana, wametoka Mtwara, wametoka kwenye maeneo mengi, na udhihirisho tunauona kwa uwakilishi wa maaskofu wetu. Niombe sana na huo tukisema serikali kwamba jamani tuitunze amani, kuna watu wanasema tu amani hii mnatuambia tu nyinyi. Ngoja niwaambieni tena kwa utulivu mkubwa, amani
amani hii tunayoisema, hata ule ujasiri wa kutukosoa ni kwa sababu kuna amani. Hata ule ujasiri wa kusimama na kunyoosha vidole kwa sababu kuna amani. Amani isipokuwepo, upendo tunaoona hautakuwepo. Na kazi kubwa ya kanisa ni kutubadilisha sisi mioyo ili tuweze kuwa watumishi waaminifu. Ukiona kanisa linapiga kelele kama wa mataifa, jua kuna mgogoro wa fikra. Na ile inasema baba askofu kwa ujasiri kubwa, kwa sababu mimi nisoma Biblia. Na Biblia naijua. Na Mungu anamjua. Ukiona kanisa linapiga kelele kama wa mataifa, tafsiri yake kuna mgogoro. Tumeacha nafasi yetu kama taifa, kama kanisa. Tumeingia kwenye namna ya kuishi kama wa mataifa. Waza mtu anaitwa Sauli. Waza mtu anaitwa Sauli alishane na makuhani. Leo tungekuwa na Paulo. Waza mtu anaitwa Petro aliyefungwa gerezani. Kanisa lingebaki kutoa matamko, Petro angefunguliwa. Hapa ninasema si kama mkuu wa mkoa, nasema kama mwana wa Mungu, sehemu ya mwili wa Kristo. Tumeacha nafasi yetu, tumeenda kwenye picha ya mataifa. Tumebaki na sisi wapiga ramli. Mwili wa Kristo huko hivyo. Mtu mmoja mwenye heshima kubwa alifuatwa na ambiwa, tazama tumezingirwa, tuna jeshi kubwa linakuja. Yule mtumishi alichoomba kwa Mungu, mfungue macho aone jeshi kubwa tulionalo, ambalo halitupasi kuwa na hofu tunapoingia katika mapambano. Safari ya Gideon tunajua. Gideon alipewa kazi, lakini katika vita hiyo akaanza kupunguza mpaka askari. Inataka kipindi Mungu anamwambia hao ndio wengi, waambie wakanywe maji. Angalia watakaposhika silaha. Matokeo yake Gideon alishinda vita. Na vita hiyo hakuishinda kwa uimara wa jeshi, aliushinda kwa maelekezo ya Mungu. Leo hii na sisi tunalia kama wanavyolia wengine, wakati sisi tunasema tunaye Mungu aliyeziumba mbingu na tuna Roho Mtakatifu anayeweza kutuongoza na kutufunulia mambo. Leo Roho Mtakatifu afunui mambo na sisi tuko kwenye giza. Na naomba kupitia nafasi hii baba askofu, tukasome tena kitabu cha Waefeso sura ya 1 ule mstari wa 18, na macho yetu ya rohoni yatiwe nuru, tupate kulijua na kuliona tumaini la Kristo. Hatuwezi kuwa mwili wa Kristo na sisi tunalialia. Kwani kanuni zimebadilika? Kwani Biblia imebadilika? Sisi ndio jibu la taifa letu. Ifike mahala viongozi waje kwa watumishi wa Mungu. Tunawacha viongozi wanaenda kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu sisi hatuna majibu. Kipindi hiki kwa askofu cha uchaguzi, angalia watu wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji na wanaokwenda kuomba maombi kwa viongozi wa dini. Idadi ya wanasiasa wengi wanakimbia kwa waganga. Kwa nini? Kwa sababu kanisa na lenyewe linalalamika. Waganga wa kienyeji wanaonekana wana majibu. Inawezekana kuna mahala unaenda unakuta watu wamekaa na hirizi, yaani mtu anamsikiliza mganga kuliko kiongozi wa kiroho. Leo nilipoamka saa 10 kwenye maombi, nikawa namuuliza Mungu, moja ya kazi ya uongozi ni kuhakikisha watu wanaoongoza wapo salama. Mimi baba askofu nakupa mfano mmoja. Nimeteuliwa kuja Arusha kila mwezi wa 3, wa 4, wa 5 kuna ajali.
na hiyo ajali sio ya kawaida. Watoto wanaoenda shule wanakufa wakiwa kwenye magari, nyumba zinatitia, watu wanakufa. Kakaangu Lazaro Nyalandu ni shahidi katika watu waliopona kwenye ajali aliwapeleka Marekani. Kila mwaka ajali. Lakini kwa sababu namjua Mungu, nikaamua kuitisha maombi ya mkoa. Baba Askofu, kanisa KKKT kushiriki. Tulitembea kwa miguu watu zaidi ya 100,000 na kwa dini zote. Nikamwambia nataka mkoa wa Arusha uwe salama, Mungu atuepushe na ajali. Na sikumwonea haya Kristo. Tulikanyaga ardhi hii, tukaomba, tukamlilia Mungu, tukaweka kila tulichokijua, na tulipofika Golgotha pale tukasema mahala hapa katika kitabu cha Hagai ya kwamba kwenye mji huu Bwana atatangaza amani. Leo hii natimiza mwaka, hakuna ajali ya watoto waliokufa katika mkoa wetu. Sikutoa tamko, sikutoa polisi. Unaweza kuwa na trafiki, ukawa na sheria nzuri, ukawa na kila kitu, lakini kama hujasimama katika nafasi yako, kama hujalitia jina la Bwana, bado. Juzi nampa pole kwa mkoa wa Mbeya, wamekufa watu 28. Nimemwambia kanuni ya hii vita sio kukamata watu. Kanuni ya hii vita ni maombi. Kwa naomba tunafutie kuomba sana kanisa. Tusisahau wajibu wetu wa msingi wa maombi. Tusisahau wajibu wetu wa maombi. Tusiache maombi. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Tusiache kuomba. Hapo tunaongea Baba Askofu. Viongozi wa kiroho katika mkoa huu wako kwenye ukumbi wanaomba. Nimeandaa filamu ya mkoa mzima na leo tumefunga kwa ajili ya maombi. Sasa kwa kuwa watu wanapenda kupitisha mambo, na wanaangani wapo hapo, watasema Makonda aliambia kanisa liache kutoa matamko. Narudia tena, liache, niombe. Naongea kwa sababu ni mtoto wa Kristo. Maombi ni majibu ya kila changamoto tulizonazo. Moyo wa mtu mwovu haubadilishwi na matamko. Moyo wa mtu mwovu unabadilishwa kwa maombi. Na nimetoa mfano hapa. Petro alikuwa ni mfungwa gerezani, lakini kwa aliyetangulia walishamchinja. Walipoona kanisa kwamba mwenzao ameshakufa na Petro naye amekamatwa, kanisa liliamua kujifungia kwenye bomba. Na niomba kanisa la Tanzania tujifungie kwenye maombi. Sisi ndio tuna majibu ya changamoto zetu zote. Tukifanya hivyo, taifa litakuwa salama. Baba Askofu, jambo la mwisho na watakia kila la heri. Wale ambao wanaamini mwaka huu wa uchaguzi wanapaswa kushiriki, hasa kugombea, nendeni mkagombee. Rushwa haimalizwi kwa matamko. Rushwa inamalizwa kwa kuweka mtu mwadilifu, mtu mwenye hofu ya Mungu, sio mwenye hofu ya sheria. Leo mimi wanasema kwenye mkoa, Baba Askofu, tangu mimi naajiriwa kwenye serikali na kwenye chama, mshahara wangu wote wa kila mwezi niliweka agano na Mungu wangu, huo nakwenda madhabahuni. Sijawahi kuchukua hata 100. Na niliweka naziri ya Mungu wangu
ya kwamba kiti hiki sio mimi niliyekipata, ni wewe ndio umenipata, na wewe ndio unastahili kula mshahara. Na nimeona Mungu kwa miaka 3 na miezi 6 nilikuwa sina kazi, lakini Mungu alinitetea. Baba Askofu anajua mpaka nyumbani kwangu, na miongoni mwa watu ambao walikuwa wanakuja Baba Askofu anafusa, wananiombea, wanaombea watoto wangu. Nimeendelea kuona upendo wa Mungu. Nina uhakika na Mungu naye mwabudu, na hata kwenye nafasi ya ukoo mimi namtumikia Mungu, kwa sababu najua hesabu zangu ziko madhabahuni pa Mungu. Kwa naombe, kama wewe moyoni wako una imani, kawe fomu, kagombee. Ukigombea mtu mwadilifu, rushwa itaondoka. Na pia kanisa na misikiti, ndugu zangu Waislamu, tuwaombee watu wanaokwenda kuomba nafasi za uongozi, wale tunaowajua waadilifu, tusiwaache nyuma. Baadaye akitokea mambo tunasema nafikiri wale watu, kwa mfano madiwani wanatoka wapi kama sio miongoni mwetu, kutoka makanisani na misikitini? Wabunge wanatoka wapi kama sio miongoni mwetu Waislamu na Kristo? Mawaziri wanatoka wapi kama sio miongoni mwetu? Maana tukiwatengeneza vizuri kutokea huku misikitini na makanisani, watakuwa watu wazuri serikalini. Tukiwaacha wakawa watu ajabu, tusitegemee mabadiliko kwa serikalini. Najua mdogo mmenielewa, na hata baridi na utulivu mlionao maana yake mmenielewa. Wale leo naomba mikono juu kidogo. Tumekuwa waongeaji kama mashabiki wa Simba na Yanga, badala ya kuomba. Nataka mimi tuombe. Kuna wakati mwingine unasema maneno Baba Askofu yanataka ujasiri, sababu kusema hapa kuna wengine wanaweza kukaa kule wakaanza kuwataki. Hata mimi leo hii Makonda uhangaike kunisema, una kitu gani kipya cha kunisema? Kwa hiyo una jambo gani jipya la kunisema? Alafu nimuonee aibu Kristo kumtangaza na kumsema hadharani kwa kuogopa kusema? Hapana. Hapana. Nimefurahi kuona kanisa linavyoendelea, lakini naomba kurudi kwenye msingi wa maombi. Tukiomba Mungu atafungua hata yale yaliyofungwa. Maandiko yanasema, nafikiri hata Baba Askofu kutoka Ngara anajua, maandiko yanasema hata viuno vya mfalme vitalegezwa. Kama maombi yana nguvu ya kulegeza mpaka viuno vya mfalme, maana yake silaha kumbe tunayo. Na ndio maana maandiko yanasema vita vyetu sio vya mwili na nini, ni katika ulimwengu wa nini tena Paulo anasema kwa kuziangusha. Kwa kuziangusha. Kwa hiyo falme tunaziangusha. Tunaziangusha katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Wale mtakaoendelea kubaki Arusha, jamani karibuni. Ninaomba waje wahudumie watu maskini ambao hawana pesa. Mwaka jana nilitibu watu 52,000 katika hivi viwanja. Na mwaka huu nimeomba madaktari bingwa jumla na manesi itakuwa nao sio chini ya 500. Baada ya tukio hili wataanza kufunga mahema. Na nimepata madawa ya kutosha. Natumia fursa hii kuomba mtu yoyote ambaye ni mgonjwa yuko nyumbani na hana pesa ya matibabu aje, kwa kuwa Mungu amesikia kilio chake. Uponyaji wa namna nyingi, kuna wakuombewa, lakini pia kuna ufahamu uliowekwa kwa watu, wakaja wakakupa dawa sahihi na ukapata afya. Kwa tunaenda zoezi na wiki nzima. Wakajani kwa siku ya baraka sana. Kuna watu walitoka Mbeya wakaja hapa. Kuna watu walitoka Kigoma na wote walikuja walitibiwa. Kwa sababu hilo ndio kusudi letu la kumhudumia mwananchi bila kujali alikotokea. Tuna uwekezaji kwa askofu. Tumeshawishi serikali wamekubali kuiboresha reli yetu kutoka Tanga
kuja hapa Arusha. Reli yetu kutoka Tanga kuja Arusha inakimbia kilomita 30 kwa lisali moja. Nimeomba wanaenda kuiboresha, itakimbia lisali moja kilomita 70. Bandari ya Tanga sasa hivi ni ya pili kwa ukubwa, na sisi kila siku wanapata malori 600 kwenda kuchukua mizigo Tanga. Tunaomba, na mamlaka ya bandari imetangaza, naomba kutumia fursa hii kuomba kama kuna mtu ana uwezo, tunaenda kujenga bandari kavu. Njoo ofisini, tukupe taratibu, tujenge bandari kavu hapa Arusha. Makontena yote yanatoka Tanga yanakuja kutolewa hapa kwenda kwenye nchi jirani. Baba Askofu, tunaenda kufanya Arusha kwa kitovu cha mikutano Afrika Mashariki na Kati. Ukuu unaanza kujengwa na hoteli haipo, na kwa Afrika itakuwa ni ya 3. Maana yake ni nini? Arusha inaenda kuwa hub ya mikutano, conference tourism. Lakini jambo la 4, Mheshimiwa Baba Askofu, tunataka Arusha tuende kwenye medical tourism. Na siku ya Jumatatu na wageni kutoka Uingereza kwenye ile hospitali kubwa ambayo baba wa taifa alienda kutibiwa. Na tuna kikao na watu wa benki ya Exim ambao ndio ni fanda. Tunataka tujenge hospitali bora kubwa ili wageni waje kutibiwa katika mkoa wetu wa Arusha. Hiyo yote ni fursa. Mliokuja hamjaja na magodoro, hamjaja na mchele, wala kuna aliyebeba chumvi kwenye begi. Maana yake mkija hapa mtalala kwenye vyumba vilivyojengwa na Arusha, mtakula chakula kilicholimwa na watu wa Arusha, mtatembelea usafiri wa watu wa Arusha, na huo ndio tunataka, pesa na utalii. Zaidi ya yote, Mungu wangu nawabariki sana, na watakia kila la heri. Na kanisa, msisahau kutafuta hela, msisahau kutafuta nini? Narudia tena, na mshukuru jirani yako, tafuta pesa. Wewe ni mali ya baba, wewe ni maskini, utakuwa mtoto wa kambo. Tunatafuta nini? Tukiwa na pesa, hata maisha ya viongozi wetu wa kiroho yataendelea kuwa mazuri. Tukiwa na pesa, hata baadhi ya maombi hatutahangaika kuyaomba, kwa sababu baraka za Bwana zitakuwa ndani ya familia zetu, na sisi tutakuwa tunamtukuza Mungu kwa mali zetu. Nawapendeni sana na karibuni tena Arusha. Baba Askofu, niko tayari kwa ratiba ya utoaji wa medali kwa wale washindi.